Onyesha. Kama msichana angaike Nairobi alafu unafanya nini? Eh. Aliachia mama yake watoto nikasema atakuja juu ya gari kama ile mpya ni gani? Ile mpya ni gani? Hebu fungua hiyo mpya. Fungua. Acha toka toka fungue. Fungua. Fungua ile mpya. Achana. Fungua ile mpya. Hiyo ni gani sasa? Ile ni mfunga. Hiyo ni kufunga. Eh. Haya ile nyingine. Ya kuua ndoa uliowaje? Ulikamata bwana yake wapi? Kashika. Bwana yake ulifunga wapi? Wapi? Eh. Hapo. Shika. Eh? Yeah? Shika. Ulishika hapo. Akiona bwana yake. Eh. Yeah. Anamtosi. Eh. Yeah. Anamtosi. Eh. Yeah. Haisi. Na huyo mama ulifunga wapi? Unichukua. Eh. Yeah. Kwa maana niliangalia. Mm. Huyo mtoto. Mm. Ni wa kwanza kwa babake. Eh. Uh-huh. Nikamchukua. Eh. Uh-huh. Kamweka. Eh. Yeah. Kamweka. Sasa ulifunga pesa yake pia? Ulifunga pesa? Hata pesa ijishiki. Pesa ulifunga aje? Ijichukua. Eh. Alikuja. Akanipenda. Eh. Akaniambia mama huyu mdogo. Eh. Nikachukua pesa yake. Mm. Kafunga na usi ya black. Kausifunga na babake ya black. Eh. Nikaeka kwa nyungu. Eh. Nikaeka kwa nyungu. Eh. Sasa huyu mtoto aishi pata pesa? Siezi. Aezi. Kwani anapata pesa ya nini? Na huyu mama mdogo ni nani? Eh. Sini dada. Akona nyoka? Eh. Eh. Acha nikuambie vile anaitwa. Eh. Anaitwa Sandrine. Anaitwa? Ni baba ya babangu, wanafuatana. Eh. Sasa ulifungia huyu mtoto nini? Sasa mtoto niliona. Utaki aolewe? Hakuna bibi mzuri sana. Haisi kuwa bibi? Anaweza kuwa familia yake. Eh. Nikamfuga. Na bwana yake ako wapi? Nikusikia mtoto bila risali. Na bwana yake? Bwana yake? Eh. Hatuni mtoa aende tu kwa kisuri. Na ulimpatia roho ya malaya? Anasururanga tu. Eh. Mm. Na sasa utatoka kwake? Lakini. Mm. Mungu anipea muda. Kupatia muda. Eh. Wa kutoka. Eh. Eh. Kwanza ulipeana muda wa kuingia. Eh, ili ni karimu. Ulipeana muda wa kuingia. Eh. Sasa nataka nikupatie muda wa kiasi gani? Nipatie tu hii mwaka peke yake. Hii mwaka peke yake. Eh. Tumefika mwezi wa 8. Ikiisha. Tumefika mwezi wa 8. Tumefika mwezi wa 10. Imebaki miezi ngapi? Tumefika mwezi wa 11. Ongeza. Tumefika December. Ah, usiniua ongeza. Si imeisha. Ah, hapana. Imeisha mwaka. Mimi eh. Nilikuwa nataka eh.